Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji. Basi ya mgambo imelia na lipo jambo, au niseme yapo mambo tuliokuandalia ndani ya Switch Adhuhuri yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Ni Tehadi ya Mwasiwa na mtafsiri wa taarifa hizi kwa lugha alama ni Teresia Washira. Kabla ya kukupasha yaliyojiri, tupate vidokezo. WAJIR Mohamed Abdi Mahmud awekwa kikangoni mbele ya kamati ya Seneti huku mchakato wa kumng'atua mamlakani ukiendelea. Wakazi wa kaunti ya Kiambu waeleza hisia zao baada ya kuchukuliwa mamlakani kwa seneta mteule Isaac Mwaura. Rais wa Uganda Yoweri Museveni apishwa rasmi leo kuhudumu kwa muhula wa 6 nchini Uganda. Karibu rasmi kwenye taarifa kamili za Switch Adhuhuri. Nikukumbushe nambari ya kusema nasi moja kwa moja kupitia ujumbe mfupi na salia kuwa 111444111 au vile vile unaweza kulonga nasi @Switch TV Kenya kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, na kumbuka unaweza kuzitazama taarifa zetu kwenye mtandao wetu wa YouTube moja kwa moja. Na tukianza taarifa zetu ni kwamba mjadala kuhusu kung'atuliwa mamlakani kwa gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahmud kwa sasa unaendelea katika majengo ya Seneti. Awali Seneti ilibuni jopo la wanachama 11 kujadili kung'atuliwa kwa Mahmud kufuatia madai ya ukiukaji wa katiba na utumizi mbaya wa mamlaka. Kwa sasa tupate kuona yaliyokuwa yakijiri katika majengo haya ya Seneti. The charges verbatim as received from the County Assembly. Ground number 1, gross violation of the Constitution 2010, the County Government Act 2012, the Public Procurement and Disposal Act 2015, and the Public Finance Management Act 2012 by the following actions and or omissions. Chair, again we are reading it verbatim. A, failure to account for the financial resources allocated to the county and appropriated by the County Assembly by failing to provide quarterly expenditure reports to the County Assembly in blatant disregard of Articles 201A, 183(3) of the Constitution and Section 149 and 166 of the Public Management Act 2012. B, lack of accountability in the management of the county resources by incurring unsustainable debts and other pending obligations to the tune of 2 billion Kenyan shillings. These pending obligations were never disclosed both in the County Fiscal Strategy Paper 2019 and 2020, thus violating Article 201E of the Constitution 2010 and Section 107(2) of the Public Finance Management Act 2012. C, failure to draft the medium-term strategy for the financial year 2020-2021 in contravention of Section 123 of the Public Finance Management Act 2012. This places Wajir County in a highly precarious position as it will have no budget to run its affairs, and it may lead to protracted and costly court battles with creditors and eventual auctioning of the county assets. Na mtazamaji, jopo hilo la maseneta 11 ambao wanaongoza kesi hiyo linaongozwa na Eric Okongo Mogeni ambaye ni seneta wa Nyamira na wengine 10 ambao ikiwemo Susan Kihika ambaye ni seneta wa kaunti ya Nakuru na vile vile pia Johnson Sakaja ambaye ni seneta wa Nairobi miongoni mwa wengine. Na mtazamaji, kumbuka kumekuwa na mgawanyiko kwenye bunge la kaunti ya Wajir na wabunge ama wawakilishi wadi wa kaunti hiyo wakiwa kutoka kaunti ya Wajir kutoka kwenye chama cha Jubilee wakiwa na mgawanyiko. Na mgawanyiko huo ndio uliopelekea kung'atuliwa mamlakani kwa gavana Mohamed Mahmud Abdi ambao katika kung'atuliwa kwake mamlakani kwenye bunge la kaunti hiyo wabunge 37 walipiga kura ya ndio
kumng'atua mamlakani, na mawakilishi wadi wengine 10 wakipiga kura ya la katika kung'atuliwa kwake mamlakani. Na sasa hivi wanasheria ambao wanaongoza kikosi cha gavana wa kaunti hiyo kwenye kesi hiyo ni Paul Nyamochi na vile Ndegwa Njiru, na upande wa wakilishi wadi wa kaunti ya Wajir ukiongozwa na Ahmed Nasir Abdullahi ambaye pia vile ni mwanasheria. Basi kamati hiyo inafaa kutoa uamuzi wake na ripoti ya uamuzi wake mbele ya maseneti Jumatatu inayokuja tarehe 17, ambao ni wiki ijayo itakuwa yanajiri, na tutakuwa tunakujuza mambo yamekwenda vipi. Kwa sasa tuzamia hili ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imemteua aliyekuwa seneta wa Samburu Sami Leshore kuchukua nafasi ya Isaac Mwaura aliyetumuliwa kutoka kwa chama cha Jubilee kama seneta mteule aliyewakilisha watu wanaoishi na ulemavu. Uamuzi huo umefanyika hata baada ya Mahakama Kuu kupinga vikali kung'atuliwa kwa Mwaura. Caroline Tuma ana zaidi. Spika wa bunge la Seneti Kenneth Lusaka amechapisha uamuzi wa kumtimua seneta Isaac Mwaura kutoka chama tawala cha Jubilee kwenye gazeti rasmi la serikali hapo jana na kutangaza nafasi yake kuwa wazi tangu Mei tarehe 7. Kwa sasa nafasi yake imechukuliwa na Sami Leshore aliyekuwa seneta wa Samburu. The only thing I can promise, one or confirm, is that at the time I sat here, I had not seen any court order. Number 2, on Tuesday, I will avail all the documents that led to that decision. Hapo awali viongozi mbalimbali wakiwemo Kipchumba Murkomen, James Orengo na Moses Wetangula walipinga vikali hoja ya kuondolewa kwa mbunge huyo anayewakilisha watu wanaoishi na ulemavu, wakisema kuwa kesi hiyo ipo mahakamani na hivyo basi hapasi kutolewa kivyovyote vile. The best you can and should do is, one, look at the Constitution. It says you cannot be disenfranchised until you have exhausted all the machinery and steps of appeal. I don't know if Senator Mwaura has exhausted that. And some of us who stand for rights of others are available, if we are requested, to lend a hand and our brain to expunge and annul the Gazette notice. Because neither the government printer, nor the Speaker of this House, nor any person other than the High Court can expunge that Gazette notice. Mwaura aliondolewa kwa madai ya kukosa nidhamu na kukiuka msimamo wa chama. Caroline Tuma, Switch Adhuhuri. Na kutokana na taarifa hiyo, siasa zikizidi kutokota, kubanduliwa kwake seneta mteule Isaac Mwaura kumepokelewa kwa njia tofauti na baadhi ya Wakenya. Na sasa mwanahabari wetu David Kagina anajiunga nasi kutoka eneo la Githurai, ambapo anatueleza wasia wa Wakenya hawa iwapo wanaopokea au unakataa. Mbashara toka mji wa Githurai kwenye kaunti ya Kiambu, ambapo kunaonekana kulikuwa kumenyesha hapo awali. Hivi sasa kuna baridi shadidi, baridi inayosadifiana na ile inayomkumba aliyekuwa seneta Isaac Mwaura baada ya kung'atuliwa kutoka nafasi yake ya seneta mteule, na vile jina lake kubanduliwa kutoka orodha ya wanachama wa chama cha Jubilee. Hadi kufikia sasa spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka hapo jana aliweza kuchapisha rasmi kwamba jina lake limeondolewa na nafasi hiyo imetangazwa kuwa wazi, ili mtu mwingine yeyote aweze kuchaguliwa kuwa seneta ama aweze kuteuliwa kuwa seneta. Na hapo awali nilipata nafasi murua ya kuzungumza na wakazi wa eneo hili la Githurai, na haya ndio yalikuwa maoni yao. Mimi naona alifanywa tu vizuri kutolewa, sababu alikataa kusupport BBI. Unaona huyu seneta ametolewa juu ya kukosa kushika BBI kuichukua. Hiyo ndio maoni yangu. Vile walifanya hawakufanya vizuri. Seneta Mwaura nadhani hadi wakimreplace kuna seneta mwingine mzuri kuliko huyo. So according na mimi sio mzuri, hawakufanya vizuri juu sio lazima support hii kitu ndio sio lazima akuwa na support hii chama ati anafanya against the chama vile inataka ati juu walimpatia hiyo kiti. Sio fair. Kila mtu ako na nini yake, ako na opinion yake na ako na standing yake. So sio lazima afuatane na chama vile inasema, hivyo ndio watendaji walimpatia kiti. Hapo walikuwa unfair. Naona ni afadhali angetolewa ili
ndio kuwe na nidhamu katika uongozi wa chama, kwa sababu ni vizuri kuheshimu wakubwa wako, wale waliokupatia kazi. Kwa mtu kama yeye ilikuwa vibaya sana kumtusi rais, especially alipokuwa kwa mkutano hapo upande wa Coast na kutusi familia ya Kenyatta. Yani sasa hiyo ni makosa sana. Sasa kulingana na mimi naona ni vizuri sana ametolewa. Kama ambavyo umeweza kusikia, hayo ndio maoni ya wakazi wa Githurai kuhusu kung'atuliwa ama kubanduliwa kwake Isaac Mwaura kutoka kwa wadhifa huo wa seneta mteule. Ikumbuka kwamba hatua hii haijaanza sasa hivi. Mnamo hapo mwezi Machi, msajili wa vyama vya kisiasa nchini alikuwa amependekeza kuondolewa kwa jina lake kutoka kwenye orodha ya wanasiasa ambao wameorodheshwa chini ya chama cha Jubilee, hatua ambayo iliweza kusimamishwa na mahakama ya juu. Hata hivyo, wakati wa uchapishaji wa gazeti rasmi la serikali hapo jana, spika wa bunge la seneti Ken Lusaka aliweza kuweka bayana kwamba hakuna agizo lolote kutoka kwa mahakama ambalo alikuwa amepokea ambalo lilikuwa likizuia hatua hiyo ya kumng'atua kutoka wadhifa huo. Kufikia sasa, kwako studio. Naam, asante sana mwenzangu David Kagina. Mtazamaji, kumbuka masaibu yalianza kumwandama seneta Mwaura ama aliyekuwa seneta Mwaura baada ya yeye kuonekana kuwa na uhusiano wa karibu na naibu wa rais William Ruto, na vile alikuwa miongoni mwa viongozi kutoka chama cha Jubilee waliokosa mkutano wa chama ulioandaliwa na Rais Kenyatta mwaka jana kwenye ikulu hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, tunachukua pumziko fupi, tuko tunarejea na taarifa zaidi muda si mrefu. Usiende. Naam, karibu tena ndani ya Switch Adhuhuri. Niendelee kukujuza aliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Wapo hujasema nasi, fanya hivyo ndani ya 111 444 111.
Na shule ya upili ya Kenya High imeandikisha matokeo yanayohitaji kuvikwa taji baada ya wanafunzi 6 kati ya 15 bora kitaifa katika mtihani wa KCSE kutoka kwenye shule hiyo. Katika mahojiano na runinga ya Switch, mwalimu mkuu wa shule hiyo Flora Mulatia anasimulia kuwa matokeo ya mwaka huu ni moja kati ya matokeo bora zaidi aliyowahi kuandikisha katika shule alizojaliwa kuongoza. Lakini kama mwanahabari wetu Sazamunga anavyotueleza, Mulatia kwa ushindi yeye ni jambo la kawaida. Flora Mulatia alianza taaluma yake ya ualimu mwaka 1992. Mulatia ni mwanamke mwenye utendakazi wa aina yake, mwenye kujituma na kila aendako kama konokono huacha alama. Miaka 4 baada ya kuzamia ualimu, alipata kazi ya naibu mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Ketise mwaka 1996. Mwaka wa 1997 aliweza kupanda cheo na kuwa mwalimu mkuu katika shule ile ile ambapo ilikuwa na wanafunzi 21. Na mwaka wa 1999 aliweza kuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Good Shepherd. Mwaka 2005 aliweza kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Mbooni, na kutoka mwaka 2009 ambako wakati wa mtihani wa mwaka 2008 wasichana bora zaidi katika taifa waliibuka kutoka shule hiyo. Mwaka 2009 aliitwa tena na kuweza kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Machakos, ambako alipata uhamisho na baadaye kujiunga na shule ya wasichana ya Kenya High ambako yuko hadi sasa. Uwazi wake kwa wanafunzi wake ni mojawapo ya mambo yanayomsaidia kujikuza na kuhusiana na watu vyema. So I relate with my girls as a mother to a daughter, so that they can also open up and tell you what is in them, and through that you guide them, and then they are free to work, they are able to consult you, and they are able to now to open up and you discuss things freely. At the same time, you are maintaining discipline. At the same time, you are telling them what to do, but you agree on the path. We usually set targets. We set targets with the teachers beginning of the term. Like now when you came, you were at staff meeting. We agree where are we going. Then we keep on evaluating this target. Are we going up or low? What is affecting us? Why are we not achieving this? If there are girls who are not performing well, what is ailing them? And if it is issue of fees that maybe could be distracting students, I look for people to pay fees for these girls without even informing the girl and without even having anybody. I don't believe in sending students home. So I look for ways to ensure that this girl, for me, I tell them, it's a candle in this family. This girl is like a candle. So if you put off this candle, then the whole family is done. And it's not our wish. The choice of being born where you are born, it's not your choice. So it shouldn't disadvantage you at any way. Walimu na wanafunzi wanamtaja vyema kwa ukarimu na uvumilivu wake, ambapo ni baadhi tu ya mambo yanayomsaidia kwa utendakazi wake. Yeah, our chief principal, Mrs. Mulatia, I would say, is such a nice, loving lady. She is somebody who molds her teachers. She stamps authority on each and every individual, and she also knows how to get to the individual teachers. She knows all her teachers by name, and I think that is a skill that is very unique in her, and she's so loving. Our chief principal, Mrs. Mulatia, who has always supported and worked hand in hand with every teacher, every department, and occasionally she calls us for briefs in the office and she gives us some guidance of what we are supposed to do. And once we implement whatever she tells us, then we are able to register that great improvement. She has always supported us in terms of materials, anything that you want, the books, any assistance that you want from her to help in the academic. She's such a mother. She's truly a mother, and that's one thing I'll carry to heart. The cultures and the values and the customs that are instilled in us while we are here for these 4 years are to carry all the way. So I appreciate her for that. Baadhi ya mafanikio yake ambapo anajivunia leo ni pamoja na pale mwaka 2018
alipoweza kupewa tuzo na Rais Uhuru Kenyatta kwa utendakazi wake. Ni mcha Mungu, ni mcheshi na pia ni mpenda watu, lakini zaidi ya yote ni mama. Flora Mulatia ni mwanamke bomba. Saza Munga, runinga ya Switch. Na bila shaka Saza Munga, Flora Mulatia anafaa kupewa taji, na tunasema chanda chema huvikwa pete, basi vile vile matokeo yale mema yatakuwa ni kuvikwa pete kwake baada ya juhudi ambazo anatia kwenye kazi yake. Na baada ya serikali kutangaza matokeo ya kitaifa ya mtihani wa kidato cha 4, wengi wamekuwa na hisia changamano kuhusu masomo tofauti yanayofunzwa shuleni na jinsi yanavyowasaidia katika maisha ya baadaye. Je, kunafaa kuwa na mwongozo katika masuala ya kuchagua masomo katika shule za upili? Hivi sasa tunajiunga moja kwa moja na mwanahabari Rachel Ndwati ambaye atazamia kwa kina swala hili. Rachel, kama unanipata vizuri, kazi kwako. Naam, asante sana hadi ukiwa pale studio, nami nikiwa hapa katika eneo kuu la Githurai, na tunajua kwamba siku chache zilizopita Waziri wa Elimu George Magoha aliweza kutangaza matokeo ya kidato cha 4. Na leo ningependa tu kuuliza wananchi mmoja au wawili, je, ni jinsi ambavyo mtihani zilitokea wanaona vipi, na somo walizosoma kama hisabati, kemia, historia na kadhalika zimeweza kuwasaidia au la, ziliweza kuwasaidia pengine maishani ama zilikuwa tu za kupata matokeo. Na leo nitauliza mzee mmoja hapa, tueleze jina lako, ulisomea wapi, na kama masomo ulisoma ya kidato cha 4 yameweza kukusaidia sasa. Kwa majina, mimi naitwa Julius Mwangi kutoka Gatanga, pahali kunaitwa Kahunyo Keriaine. Mimi nilisoma mpaka kidato cha form 4, na tangu nisome, in fact nimeona imenisaidia. Kitu ya kwanza, hata kama nimekuwa nikifanya mambo ya jua kali, nimekuwa nikijua kitu. Yaani hata kusoma gazeti, kujua vile mambo inaendelea, hiyo ni kitu nimeshajua. Kama mambo ya nilisoma business education B.Ed, na hiyo imenisaidia sana hata kufanya mahesabu yangu ya kazi. Mimi nakuaga hoka, nimekuwa kwa jua kali sekta, nimeuza mayai ya kusugusa, na hata Mungu amenibariki hata niko na gari. Na hiyo gari inanifanya mimi nifanye mahesabu. Saa zingine hata nikienda kwa service, sio lazima nijaziwe service card na makanika, mimi najijazia, najua kujisomea kwa dashboard vile service inasoma. Kwa hivyo niseme masomo sio ati lazima niende university, ati niandikwe niende kwa ofisi. Hata huku jua kali sekta, mambo ya masomo imetusaidia sana. Juu kama hujasoma kitu, hata kufanya mahesabu ya pesa inakuwa gumu. Lakini ukiwa umesoma kidogo, uko na hiyo masomo mpaka form 4, unaweza kujifanyia mambo yako, yani bila hata kutumia mtu. Hata mambo ya gazeti nasomaga bila kuambia mtoto anisomee, naelewa chenye inakuwa. Kwa hivyo hiyo masomo nilisoma ya form 4 imenisaidia sana. Unasema imekusaidia. Asante sana. Huyo amesema kuwa imemsaidia, na pengine ningeuliza kijana hapa mmoja atueleze kama masomo ya kidato cha 4, masomo yako ya shule ya upili yaliweza kukusaidia au la, na kama somo ya for example kemia ama historia ziliweza kukusaidia. Okay, kusema ukweli hiyo masomo ilikuwa mzuri, lakini hakuna mahali mimi naona ilinisaidia. Ile social tu ndio ilinisaidia tu mimi kukaa na watu hivyo tu. Lakini hii ingine yote nilisoma sioni mahali ile kitu nafanya saa hii hakuna kitu nilisoma, ati kwa sekondari hakuna kitu nilisoma mimi hiyo. Kwa wewe unasema haikukusaidia? Hakuna mahali nione ilinisaidia. Social tu ndio ilinisaidia tu, kusocialize na watu, hiyo peke yake. Asante sana. Na Hadia, tumepata maoni hayo ya Wakenya, na kwa sasa tu sina mengi ya kusema, ila tu ni kuwarudisha kwa Hadia pale studio. Hadia, kazi kwako. Na mtazamaji, bila shaka wamejisikilia mwenyewe. Baadhi wanasema masomo yamewasaidia, na sijui wewe una fikra gani, kwa sababu kuna masomo ambayo tunalazimishwa kufanya shuleni, ikiwemo masomo kama vile kemia, linakuwa ni somo la lazima wewe kama mwanafunzi kulifanya kabla ya kumaliza shule, na kuna masomo ambayo unapewa nafasi ya kuchagua. Je, yale masomo ambayo unaambiwa ni ya lazima kuchukua, wewe kama Mkenya wa kawaida unayachukuliaje, na unaona baada ya masomo yako ya kidato cha 4 yamekusaidia? Mfano kama somo la kemia lilikuwa la lazima kwako kufanya, limekusaidia kwenye maisha yako ya baada ya kidato cha 4 au la? Utakuwa unaniambia ndani ya 111 444 111 au @SwitchTV Kenya kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Na tukisonga mbele ni kwamba mafuriko zaidi yanatarajiwa katika maeneo kadha wa kadha nchini wiki hii kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha. Onyo limetolewa na idara ya utabiri wa hali ya anga nchini kwa wote wanaoishi katika maeneo ambayo hushuhudia mafuriko kuhamia maeneo salama ili kuepuka athari za mvua. Robert Ouma na mengi zaidi. Mwezi Mei ni mwezi unaoambatana na mvua nyingi pamoja na kipupwe katika maeneo mengi humu nchini, na hata mwaka huu hali ni ile ile. Idara ya utabiri wa hali ya anga nchini kiripoti ongezeko la mvua wiki hii. Pahali kunanyesha tayari udongo uko saturated. Kwa hivyo mvua yoyote ile inatokea sana sana huwa udongo hauna nafasi ya kuchukua yale maji. So kwa sasa ile mvua inaongezeka sana sana, kuna kawaida itaweza kuteremuka na inaweza kuleta mafuriko hasa sehemu za chini zile zinaambatana na mito. Kaunti za Nairobi, Kisii, Turkana, Kiambu, Meru, Vihiga, Nyamira, Uasin Gishu, Kisumu, Kericho, Nakuru, Homa Bay, Tharaka Nithi pamoja na Bungoma ndizo zinaongoza jedwali ya kaunti zilizo katika hatari ya kuweza kupokea mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa kunyesha nchini. Hata hivyo, kaunti za Mombasa, Kilifi, Garissa, Mandera pamoja na Taita Taveta na Lamu zitaendelea kusalia bila mvua msimu huu. Idara ya utabiri wa hali ya anga nchini imeonya kila mmoja kuwa mwangalifu ili kuepuka athari zinazoambatana na mvua nyingi inaendelea kunyesha nchini. Kwa hivyo mvua ikiongezeka, basi huenda ukakuta mafuriko inatokea karibu sehemu zile ziko karibu na mito kubwa na zile sehemu zile hazija kuwa well drained, hasa sehemu za mji. Wakati huu watu wasipite kwa yale maji na wakuwa waangalivu wakati wanaopita kwa maji yale yanatembea. Mvua hii tayari imesababisha mafuriko si haba katika makazi ya watu yanayopakana na mito, mashirika ya kutoa huduma za dharura zikihofia kwamba madhara zaidi yatashuhudiwa iwapo mvua hii itaendelea kunyesha. Kutokana na mvua nyingi ambayo inashuhudiwa sehemu kadha wa kadha humu nchini, walio katika sehemu athirika wafanye mahame katika sehemu za juu ili kuwa salama. Robert Ouma, runinga Switch. Asante sana Robert Ouma. Mtazamaji, nafikiri ni muhimu kuchukua tahadhari kabla ya hatari ili kuweza kukaa salama kutokana na hatari ya mafuriko ambayo yanaendelea kushuhudiwa kwenye maeneo tofauti tofauti kutokana na mvua ambayo inaendelea kunyesha sasa hivi. Na tukivuka kwenye rubaa za kimataifa, twende kwenye taifa jirani la Uganda ambapo shughuli ya kuapishwa kwa Yoweri Kaguta Museveni kama rais wa Uganda inaendelea eneo la Kololo mjini Kampala. Viongozi kadha wa kadha kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika akiwemo rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tayari wamewasili kuhudhuria hafla hiyo. Museveni alitangazwa mshindi na tume ya uchaguzi nchini humo katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Januari tarehe 14 mwaka huu baada ya kushinda waniaji wengine 10 kwa 58% ya kura zote. Endapo atamaliza muhula wake mwaka 2026, Museveni atakuwa ameongoza Uganda kwa jumla ya miaka 40. Ladies and gentlemen, it is my pleasure to welcome you all to this auspicious occasion when we gather to witness the swearing-in and inauguration ceremony for the President-elect of the Republic of Uganda. Distinguished guests, according to Article 61, Clause 2 of the Constitution of the Republic of Uganda, the Electoral Commission is required to hold presidential, general parliamentary, and local government councils elections within the first 30 days of the last 122 days before the expiration of the term of the president, parliament, or local government councils, as the case may be. Mtazamaji, kumbuka Museveni ameongoza taifa la Uganda tangu mwaka 1986 na sasa hivi anaapishwa tena kama rais wa taifa hilo. Hakuna refu lisiokuwa na mwisho mtazamaji. Basi nami taarifa za Switch Adhuhuri zimefika kikomo mchana wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi nasema shukrani za dhati kwa kutazama hadi tamati. Mpo wako hadi Amosiwa na mwenzangu Teresia